Bongo movie zimekuwa maarufu kwenye channel nyingi za TV za Afrika Mashariki na Kati. Hii ni hasa katika nchi zinazozungumza lugha ya Kiswahili kama Kenya. Hali ambayo imepelekea wasanii wengi wa Bongo movie kupata umaarufu ndani na nje ya nchi. Hivi sasa nchini Tanzania, watayarishaji wengi na waandaaji wa Bongo movie wamejikita hasa katika utengenezaji wa tamthilia ambazo kwa kiasi zimewezesha kurudisha tathnia ya filamu nchini. Waigizaji wengi wamekuwa wakiigiza lakini baada ya muda hupotea. Lakini wapo ambao waliigiza na hadi sasa majina yao yako ndani ya kumbukumbu za watu. Leo hii tunaenda kumzungumzia mwigizaji nguli wa filamu nchini Tanzania, Yusuf Mlela. Yusuf Godfrey Mlela, maarufu kama Angelo, amezaliwa Oktoba 11 mwaka 1986. Akiwa na miaka 36 sasa, ni mwigizaji wa filamu, mtunzi wa filamu na mwanamitindo kutoka nchini. Mlela ni miongoni mwa waigizaji waliokuwa wachanga na kuja juu haraka sana. Filamu yake ya kwanza ilikuwa Division of Love ya 2006, Family Case ya 2014, I Know You ya 2014, Shaima ya 2013, Nisi Selena ya 2013, Samira, Chumo na Pua Mind ya 2013, na nyinginezo nyingi takriban filamu 100 zilizomwezesha kuwa mtu aliotamba sana na umaarufu wake. Mlela alipata elimu yake ya msingi katika shule ya kumbukumbu ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, halafu akajiunga na sekondari ya Kawawa iliyoko Mafinga mkoani Iringa. Akiwa huko alisoma hadi kidato cha 4, baadaye akaja kujiendeleza na masuala ya kompyuta. Kikundi chake cha kwanza kujiunga kuhusu sanaa kinaitwa Tanganyika, kabla ya kwenda kujishughulisha na masuala ya mitindo. Katika tathnia ya filamu, Mlela alitiwa moyo sana na kufanya kazi zake katika hatua za awali na mastaa nguli wa Bongo movie kama vile Steven Kanumba na Haji Adam. Kwenye anga ya kimataifa, Mlela alivutiwa na kazi nyingi za waigizaji mashuhuri kama Marekani Denzel Washington. Mlela alishinda tuzo kadhaa za filamu na ni miongoni mwa waigizaji bora wanaokuja katika tuzo za Ndovu. Ukiachana kuwa mwigizaji na mwanamitindo, Yusuf Mlela pia anajihusisha na boxing, yani bondia wa kulipwa, huku akidhamiria kuendelea na maisha yake ya ndondi kwa kupata mapambano ya kitaalamu ndani na nje ya nchi.